Sisi watu ya matatu hatuziki na migomo. Sisi watu ya matatu hatuziki na saba saba. Sisi ni watu ya biashara ambaye hatungetarajia watu wetu wa matatu kuwa kwa maandamano. Na ningeongea kama chairman, watu wetu wa matatu wasidhubutu kwenda kwa maandamano, sababu mawe ikirushwa inakuta gari yako. Na gari yako ikifujika vio au ishomwe, hasara iko kwako. Kwa hivyo ningeomba watu wetu wa kipofu kwa hiyo maandamano ya saba saba. Sasa upande wa maandamano, kulingana na venye nimekuwa nikisikiza juu, mimi ni kama intelligence, watu wengi kila mahali niandapo, wengi wamechoka na hii maisha, na wanasema wakati huo majority, kulingana venye mimi nasikia, wengi watakuwa, lakini sasa mimi sitaweza kuenda juu mimi hata kama kuna maandamano pia nitaandamana tuna kofia zangu. Juu hiyo siku bado familia yangu wataka kukula na sina mali pengine napata kakitu. Sasa kama kuna maandamano pia nitakuwa nyuma ya maandamano, lakini sasa mimi wakina pande hii nitakuwa nyuma, lakini nitakuwa nimewabaka. Lakini Wakenya wengi na sio wakisema upande wa maandamano lao ndio wanasema hakuna kulala, watatokelezea. Kwa hivyo pia hapo naona kama itakuwa na maneno hapo.